Habari mtazamaji na msikilizaji wetu wa Imba na Radio, ni wakati mwingine tena ambapo ninakualika katika kipindi cha Imarisha Imani. Na leo tupende kutafakari masomo ya Dominika ya 16 ya mwaka A wa kanisa, ambapo mavazi yanavaliwa ni mavazi ya kijani. Ninayekupitisha katika tafakari hii ya Dominika ya 16 ya mwaka A wa kanisa, mimi ni Regina Say, lakini atakaye kunogeshea tafakari hii ya Dominika hii ya 16 ya mwaka A wa kanisa ni Padre Matias Kunyanja wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 12 aya ya 13 aya ya 16 hadi ile aya ya 19. Hakuna Mungu mwingine yote ila wewe, unayewaangalia watu wote. Hata unyoshe hao ya kuwa hukuhukumu bila haki. Madhali ndio uwezo wako ulio asili ya haki, na kwa sabiki ya miliki yako juu ya mambo yote unaoachilia wote. Kwa kuwa iwapo wanadamu hawasadiki ya kuwa umekamilika katika uwezo wako, wewe wazirisha nguvu zako, tena ukijishughulisha na wale wasiokili kweli hiyo, waifadhaisha jeuri yao. Walakini desturi yako unaizuia hata uwezo wako, na kuhukumu kwa upole na kututawala kwa uvumilivu mwingi, yani uweza unao wakati wowote utakapokuutumia. Pamoja na hayo, uliwafundisha watu wako kwa matendo yako ya namna hiyo, ya kwamba imempasa mwenye haki kuwa mpenda wa wanadamu, tena ukawatilia wanaotumaini jema. Kwa sababu endapo watu wametenda dhambi, unawajalia toba. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya leo ni Zaburi ya 86 aya ya 5 hadi ile aya ya 6, na aya ile ya 9 hadi ile aya ya 10, na aya ya 15 hadi ile aya ya 16. Kitikio kinasema: kwa maana wewe u mwema, umekuwa tayari kusamehe. Kwa maana wewe u mwema, umekuwa tayari kusamehe. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 26 hadi ile aya ya 27. Roho utusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Na shangilio katika Dominika hii ya 16 ya mwaka A wa kanisa inatoka katika mwinjili Yohane sura ya 17 aya ile ya 17, nayo inasema: Aleluya, aleluya. Neno lako ndilo kweli, e Bwana. Ututakase sisi kwa ile kweli. Aleluya. Aleluya, aleluya. Neno lako ndilo kweli, e Bwana. Ututakase sisi kwa ile kweli. Aleluya. Na somo la injili linatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 13 aya 24 hadi 43. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, e Bwana. Yesu aliwatolea mfano akisema, mfalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu miyafunge matita matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Akawatolea mfano mwingine akisema,
ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwa mtu akapanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani kuja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwa mwanamke akaisitili ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme. Na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia. Na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu ya kusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapo ng'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Sifa kwako, Kristo. Tushirikishane tone la upendo. Masomo yetu ya leo yanatafakalisha juu ya ufalme wa Mungu. Hivyo leo tuombe neema ya kuelewa maana ya ufalme wa Mungu, mianzo ya ufalme wa Mungu ndani yetu, na matokeo ya ufalme wa Mungu kukua ndani yetu. Ndugu wapendwa, somo la kwanza linazungumzia ufalme wa Mungu. Ni kama ni ufalme ambao ni dhaifu sana. Ufalme ambao una huruma na uvumilivu uliopitiliza. Ufalme ambao Mungu hataki kutumia nguvu na uwezo wake katika kuhukumu na kuadhibu wakosefu. Somo la kwanza ni jibu la mwandishi juu ya maswali mengi ambayo taifa la Israeli lilikuwa linajiuliza. Taifa la Israeli walijitahidi kushika maagano yao na Mungu. Hawakuwa tayari kuchangamana na makabila mengine ili wasije wakapotoshwa na kuvunja maagano yao na Mungu. Hivyo walioana wao kwa wao na walijitahidi kuyaishi maadili mema. Kilichowashangaza Waisraeli na kujiuliza maswali mengi ni pale walipoona watu wa makabila mengine, tena wengine ambao ni wapagani, wanafanikiwa zaidi katika maisha kiuchumi kuliko wao. Wakajiuliza, inakuwaje sisi tunaojitahidi kuishi maagano yetu na Mungu, mbona tumekuwa duni kiuchumi na tunadharauliwa? Kwa nini Mungu afanye kitu kwetu? Sisi tulio wema, tulio wateule wake. Kwa nini Mungu anawaachia hawa waovu na wapagani kufanikiwa zaidi kuliko sisi? Kwa nini Mungu hawaangamizi? Hivyo katika somo la leo, mwandishi anajibu kwamba uweza wa Mungu ni mkuu kwa watu wote. Isipokuwa Mungu hataki kutumia nguvu na uwezo wake katika kuhukumu na kuangamiza wakosefu, bali anatumia nguvu na uwezo wake kwa upole na uvumilivu ili kutuokoa sisi sote. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili, Yesu anatoa mifano mitatu ili kuelezea ufalme wa mbinguni. Mfano wa kwanza, Yesu analinganisha ufalme wa mbinguni na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Lakini watu walipolala, adui alienda kupanda magugu katikati ya shamba. Magugu yalipoonekana, wafanyakazi wakataka kwenda kung'oa. Lakini mwenye shamba akawakataza wasubiri mpaka wakati wa mavuno, kwani wasije wakang'oa pamoja na ngano. Ndugu wapendwa, mfano huu una mafundisho yafuatayo. Kwanza, kuonesha huruma ya Mungu. Mungu hataki kutumia nguvu na uwezo wake kutuangamiza sisi wakosefu, saa ile ile tunapokuwa tumetenda dhambi. Mungu anatuvutia subira ili tubadilike. Kumwangamiza mkosefu saa ile ile ni makosa. Lazima apate nafasi ya kutubu na kubadilika. Hebu fikiri, kila tulipotenda dhambi, Mungu atuangamize saa ile ile. Hakuna binadamu ambaye angekuwa amesalia. Wadhambi wengi walipata nafasi ya kutubu na kubadilika, kama akina Paulo na leo ni watakatifu. Mungu huacha waovu sio kwamba waendelee kutenda maovu, bali ili wabadilike. Ndio maana mwenye shamba hakutaka magugu yang'olewe saa ile ile. Fundisho la pili, tusiwe wepesi wa kutoa hukumu kama wale wafanyakazi. Mabadiliko ya mtu hayaji kwa ghafla, bali huja taratibu. Fundisho la tatu, mvunaji sio binadamu, bali ni Mungu. Ndiye mwenye shamba, ndiye ana haki ya kuhukumu, sio wafanyakazi.
na hii tukumbushe kwamba kuna hukumu siku ya mwisho. Fundisho la nne, mvurugaji wa ufalme wa Mungu ni shetani. Watu walipolala, adui alienda kupanda magugu. Tunapolala kiroho, tunapoacha kusali, adui anapanda mbegu mbaya mioyoni mwetu. Mfano wa pili, Yesu anaufananisha ufalme wa Mungu na mbegu ya haradali, ambayo ni ndogo sana. Lakini ilipopandwa ilikuwa mti mkubwa sana, hata nyuni wa angani kuja na kutua hapo. Mfano huu una mafundisho yafuatayo. Kwanza, unaelezea mianzo ya ufalme wa Mungu ni midogo midogo sana ambayo tunaweza kuidhalau. Fundisho la pili ni matokeo ya ufalme wa Mungu kukua ndani yetu ni makubwa, kwamba ufalme wa Mungu unakuwa na kuwa kitu kikubwa sana. Mfano wa tatu, Yesu anaufananisha ufalme wa Mungu na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya unga hata ukachacha wote pia. Mfano huu una mafundisho mawili yafuatayo. Kwanza, ufalme wa Mungu huweza kuharibiwa na kitu kidogo sana kama mianzo yake ilivyo midogo sana. Pili, matokeo ya kuharibiwa kwa ufalme wa Mungu ni hasara kama unga ulivyochacha, hakuweza kuutumia tena. Hivyo tuwe waangalifu tusijaharibu ufalme wa Mungu na vitu vidogo vidogo sana. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anaelezea kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuza ufalme wa Mungu katika mioyo yetu, familia zetu na jumuiya zetu. Kwa njia ya sala tunakuza ufalme wa Mungu katika mioyo yetu. Lakini Paulo anagundua kuwa hatujui kusali vizuri. Ila tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie katika udhaifu wetu. Kwani Roho Mtakatifu yeye anatuombea kwa Mungu kwa kulia na kuugulia kwa huzuni hata kusikoweza kuelezeka. Anatupatia maneno ya kuongea na Mungu sawasawa na mapenzi yake. Roho Mtakatifu anatuwekea hamu ya kusali katika mioyo yetu. Roho Mtakatifu anatupatia nguvu ya kusali hasa tunapokuwa tumekata tamaa au tupo katika mahangaiko, wakati wa ukavu wa kiroho na wakati ambapo hatujisikii kusali, yeye anatuombea kwa Mungu. Hivyo Roho Mtakatifu anatusaidia kukuza ufalme wa Mungu ndani ya mioyo yetu kwa njia ya sala. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho saba. Fundisho la kwanza, maana ya ufalme wa Mungu. Fundisho la pili, kwa nini Yesu alitumia mifano mingi kuelezea ufalme wa mbinguni. Fundisho la tatu, ufalme wa Mungu ni wa namna gani. Fundisho la nne, mianzo ya ufalme wa mbinguni. Fundisho la tano, Roho Mtakatifu ni mkuzaji wa ufalme wa mbinguni. Sita, vizuizi vya ufalme wa Mungu usikue ndani yetu. Na fundisho la saba, matokeo ya kukua kwa ufalme wa Mungu ndani yetu. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kuitafakari ni maana ya ufalme wa Mungu. Ufalme maana yake ni utawala. Hivyo ufalme wa Mungu maana yake ni utawala wa Mungu. Uwepo wa Mungu kati yetu, katika mioyo yetu, katika familia zetu, katika jumuiya zetu. Ufalme wa Mungu ni uwepo wa Mungu kati yetu. Uwepo wa furaha, amani, haki, huruma, upendo, maelewano, msamaha. Ndio maana katika somo la kwanza, Mungu anaonesha huruma na uvumilivu kwa watu wote. Amani, furaha, haki, huruma, upendo, maelewano yanapokosekana katika familia zetu, maana yake huo sio utawala wa Mungu, bali ni utawala wa shetani. Hivyo kama una furaha, amani katika moyo wako, familia na jumuiya, hapo mpo katika ufalme wa Mungu. Kama hakuna, mpo katika utawala wa shetani. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni kwa nini Yesu alitumia mifano mingi kuelezea ufalme wa Mungu. Yesu alitumia mifano mingi kuelezea ufalme wa mbinguni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ufalme wa mbinguni lilikuwa ni jambo jipya kwa Wayahudi. Wayahudi walichukua muda mrefu kuweza kuelewa. Walipoambiwa juu ya ufalme, walifikiri juu ya mambo ya kawaida, juu ya mfalme, maaskari, nyumba nzuri na watumishi wake. Ndio maana Yesu alitumia mifano mingi. Pili, ufalme wa Mungu ni fumbo, ni kitu kilichositirika. Ufalme wa Mungu hauonekani waziwazi. Hivyo kumfundisha mtu kitu ambacho ni fumbo, kitu ambacho kimesitirika, kitu ambacho hakionekani waziwazi kwa macho, sio kazi rahisi. Ndio maana Yesu alitumia mifano mingi ili waweze kuelewa. Ndugu wapendwa, na kweli katika masomo yetu tunaona ufalme wa Mungu ni fumbo, kwamba tunaona Mungu ana nguvu na uwezo, lakini hataki kutumia nguvu na uwezo wake vibaya kwa ajili ya kuangamiza waovu. Hilo ni fumbo. Tunaona waovu ndio wanaofanikiwa zaidi katika maisha. Hilo ni fumbo. Tunaona Mungu hataki kuangamiza kwa wakati waovu. Hilo ni fumbo. Mungu mwenye nguvu na uwezo, tunaona ana huruma kwa wadhambi na anawavumilia. Hilo ni fumbo. Tunajiuliza kwa nini wema wakati fulani wanataabika na kuteseka
katika ufalme wa Mungu hilo ni fumbo. Hivyo kwa kuwa ufalme wa Mungu ni fumbo, ilimlazimu Yesu kutumia mifano mingi ili kuweza kuelezea. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalolitafakari ni jinsi ufalme wa Mungu ulivyo. Ni kweli Mungu wetu ni mfalme, ni mkuu, ana nguvu na uweza kuumba na kuangamiza. Lakini hataki kutumia vibaya mamlaka yake, cheo chake, katika kuhukumu na kuangamiza. Ni kwa sababu Mungu ni baba yetu na anatupenda sote. Sisi vyeo vyetu, mamlaka yetu, madaraka yetu, wakati fulani tumeyatumia vibaya kwa vitisho na kuangamiza wengine. Kwa sababu Mungu anatupenda, ndio maana utawala wake ni wa upole, huruma, uvumilivu. Hayupo tayari kuangamiza waovu papo kwa papo kama sisi tufanyavyo. Tunavyowaangamiza waovu papo kwa papo. Tunapoangamiza waovu papo kwa papo, kuna hatari ya kuangamiza wema pia. Kuna hatari ya kufanya uonevu. Ndio maana Yesu katika mfano wa yule mwenye shamba alisema, acheni vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno kwa sababu tatu. Kwanza, labda magugu yatabadilika na kuwa ngano. Pili, ngano isijeng'olewa pamoja na magugu. Tatu, wakati wa mavuno magugu na ngano vitajulikana waziwazi kuliko bado vikiwa havijakomaa. Ni ngumu kutofautisha, lakini vikishakomaa ni rahisi kutofautisha. Hivyo nasi katika dunia hii tunaishi wema na waovu kwa sababu tatu. Kwanza, Mungu anatupatia nafasi ya kubadilika. Ni dhahiri gugu haliwezi badilika kuwa ngano, ila sisi tuna uwezo wa kubadilika kuwa watu wema. Pili, wema na waovu tunaishi ili uonevu usije tendeka katika kuangamiza wadhambi, wasije wema wakaangamia pia. Tatu, kusubiri wakati wa mavuno ili waovu wapate muda wa kutosha wa kubadilika. Na wakati huo ngano na magugu vitajulikana waziwazi, kwani vyote vimekomaa. Mungu anatambua kwamba ufalme wa Mungu unapaswa kukua, na wapo watu ambao ni wachanga katika imani kama ngano changa. Hivyo ngano changa ni kama Wakristo wachanga kiimani, wanapata muda wa kutosha wa kukua na kukomaa. Na gugu changa ni kama wapagani na wadhambi, nao wanapata nafasi ya kubadilika na kuwa ngano na kukomaa kiimani. Mungu anataka watu wote tufike katika ufalme wake mbinguni. Ndio maana utawala wake ni wa upole, upendo, huruma, na uvumilivu wake kwetu sisi hauna mipaka. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari ni mianzo ya ufalme wa Mungu ndani yetu. Ndugu wapendwa, mianzo ya ufalme wa Mungu ndani yetu ni midogo midogo sana. Ni mambo madogo madogo sana ambayo wakati fulani tunayadhalau. Kristo anafananisha mwanzo wa ufalme wa Mungu ndani yetu katika familia zetu na punje ya haradali ambayo ni ndogo sana, lakini ikishapandwa huwa kubwa kuliko mboga zote. Maana yake, mambo madogo madogo ambayo tunayadhalau katika maisha yetu ndio chanzo cha ufalme wa Mungu ndani yetu. Maana yake ni lazima tushirikiane na neema ya Mungu. Tusidhalau mambo madogo madogo kama kusoma neno la Mungu, kusikiliza mahubiri na mafundisho ya kiroho, kusali asubuhi na jioni, kuja kanisani siku za Jumapili, kwenda jumuiya, kupokea masakramenti, kutumia kwa heshima visakramenti kama kuchovya maji ya baraka uingiapo na utokapo kanisani, kutimiza vizuri majukumu yako kama baba au mama katika familia. Usidhalau na kupuuzia majukumu yako kama mfanyakazi. Usidhalau na kupuuzia majukumu yako. Usidhalau kujiunga kwenye kwaya au chama fulani cha kitume. Hiyo ndiyo mianzo ya ufalme wa Mungu. Hivyo ufalme wa Mungu hujengwa na mambo madogo madogo ambayo tunayadhalau sana, kama tunavyoidhalau mbegu ya haradali ambayo ni ndogo, lakini baadaye ikipandwa huwa ni mti mkubwa. Hivyo ufalme wa Mungu hupandwa mioyoni mwetu na vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunaona ni dhaifu. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalotafakari ni mkuzaji wa ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, Roho Mtakatifu ni mkuzaji wa ufalme wa Mungu ndani yetu. Mungu ni mpanzi. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukuza, na ndiye mtendaji wa kazi zote za Mungu. Neno la Mungu, sala, masakramenti hukuza ufalme wa Mungu ndani yetu, na Roho Mtakatifu ndiye mtendaji. Katika somo la pili tumesikia Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu katika sala na mambo yote ya wokovu. Hivyo daima tushirikiane na Roho Mtakatifu katika kukuza ufalme wa Mungu ndani ya mioyo yetu, familia zetu, jumuiya zetu na nchi yetu. Kwa juhudi zetu pasipo Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu hautakuwa ndani yetu.
Ndugu wapendwa, fundisho la sita tunalotafakari ni vizuizi vinavyopelekea ufalme wa Mungu usikue ndani yetu. Kizuizi cha kwanza ni binadamu mwenyewe, kwa kuyadharau na kutoyaishi mambo madogo madogo ambayo yanakuza ufalme wa Mungu ndani yetu, kama kutosali, kutopokea masakramenti, kutosikiliza wala kusoma neno la Mungu, kutokwenda kanisani na jumuiya, kutojiunga kwenye chama chochote cha kitume. Kizuizi cha pili ni shetani. Katika mfano wa kwanza wa Yesu, tumeona mkulima alipopanda mbegu njema, walipolala adui alienda kupanda magugu. Hii inamaanisha Mungu aliumba kila kitu chema, lakini wazazi wetu wa kwanza walipolala kiroho, shetani akapanda magugu mioyoni mwao, nao wakamkaidi Mungu. Nasi tunapolala kiroho, tunapoacha kusali, tunapoacha kupokea masakramenti, tunapoacha kusoma maandiko matakatifu, shetani anapanda magugu mioyoni mwetu. Pamoja na kwamba magugu yalipandwa kwenye shamba la ngano, lakini ngano ilikuwa japo kwa kusongwa songwa na shida. Nasi tutambue, japo tunasongwa songwa na shetani na marafiki wabaya na vishawishi, tunapaswa kukua kama ngano mpaka wakati wa mavuno. Shetani hajaondolewa ulimwenguni kama ambavyo magugu hayakuondolewa mpaka wakati wa mavuno. Hivyo cha msingi tusilale kiroho. Kizuizi cha tatu ni chachu. Katika mfano wa tatu wa Yesu, amefananisha ufalme wa Mungu na chachu aliyoitoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga hata ukachacha wote pia. Ndugu zako, rafiki zako wanaweza wakawa ni chachu ya kukubadilisha na kufanana nao, wakakubadilisha kutoka kwenye wema kwenda kwenye uovu. Mafundisho ya uongo yanaweza kuwa ni chachu ya kukubadilisha na kufanana nayo. Wivu inaweza kuwa ni chachu. Umbea unaweza kuwa ni chachu. Ulevi, uzinzi, ufisadi, uzembe, uvivu, hizo zote ni chachu za kuchachusha roho yako isifai kwa lolote. Hivyo tujihadhari na chachu zote zenye kuchachusha roho zetu. Ndugu wapendwa, fundisho la saba tunalotafakari ni matokeo ya kukua kwa ufalme wa Mungu ndani yetu. Kwanza, serikali ya Mungu itafanya makao kwako, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, malaika na watakatifu. Pili, utapendwa na binadamu wenzako. Katika mfano wa pili wa Yesu, tumeambiwa mbegu ya haradali ikipandwa huwa mti mkubwa sana, hata ndege wa angani huja kutua katika mti ule. Watu mbalimbali wenye shida watakuja kutua kwako na kupata hifadhi. Ni kwa sababu ufalme wa Mungu utakuwa umekuwa ndani yako: upendo, huruma, unyenyekevu, uvumilivu na utiifu. Ukiona katika familia na jumuiya mnapata wageni wengi, ni kwa sababu ufalme wa Mungu umekuwa ndani yenu. Tatu, matunda ya ufalme wa Mungu kukua ndani yako ni furaha na amani. Kama una furaha na amani, maana yake upo katika utawala wa Mungu. Kama hauna furaha na amani, maana yake upo katika utawala wa shetani. Nne, kuulifi ufalme wa mbinguni. Kama hapa duniani umeishi katika utawala wa Mungu, tuzo kubwa ni kwenda kuishi na Mungu katika ufalme wake mbinguni. Lakini kwa Mkristo ambaye ufalme wa Mungu haujakuwa ndani yake, serikali ya mbinguni haiwezi kufanya makao. Huwezi pendwa na binadamu wenzako, hauwezi kuwa na furaha na amani moyoni mwako. Ni ngumu kuulifi ufalme wa mbinguni. Hivyo malaika siku ya mwisho watakuja kuvuna, kutenganisha ngano na magugu. Na magugu yatateketezwa motoni na kuwa makapi. Hivyo leo tuombe neema ili ufalme wa Mungu ukue ndani yetu, na tuombe neema ya kutodharau mambo madogo madogo yanayokuza ufalme wa Mungu ndani yetu. Na tumuombe Mungu msamaha tulipoyadharau mambo madogo madogo yanayokuza ufalme wa Mungu ndani yetu. Itukuzwe damu ya Kristo, milele amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Matias Kunyanja wa shirika la damu azizi ya Yesu. Nikushukuru wewe mtazamaji na msikilizaji wetu wa Imba Nasi Radio ambaye ulikuwa pamoja nasi katika tafakari ya neno la Mungu ya Dominika ya 16 ya mwaka A wa kanisa. Nina imani ya kwamba kwa kupitia Dominika hii ya siku hii ya leo, masomo yetu ya siku hii ya leo, utakuwa umenufaika kwa kina, na pia utakuwa umeamua kufanya jambo kwa hekima pamoja na busara, ila pia kufanya mambo yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuamuru tuweze kuyafanya. Dominika hii ya leo inatuita tuweze kuwa watu wa kutenda kwa hekima na kutenda kwa busara. Hivyo
tujitahidi kuishi ukatoliki wetu na kuishi imani yetu ya Kanisa Katoliki. Mimi ni Regina Sei, imana situsali na tuimbe pamoja. Nikutakie uwe na Dominika njema na siku njema. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.